To curb the ongoing water shortage in the seaside city, the residents who have been forced to use borehole water are concerned of the high cost of buying water and the possibility of disease outbreak, Petronila Goren reports. It has been a growing concern for many residents of Mombasa County as struggle with water deficits continue with no solution in sight. These are the scenes you come across in many residential areas in Mombasa County. Dry taps and long queues of residents hoping to find water for their daily use is the order of the day. The commodity has become scarce with many now opting for water vendors and other avenues. Maji imekuwa ni changamoto sana. Pia visima sahihi zimekauka. Hizo ndizo zilikuwa zinatuokoa lakini sahihi zimekauka, zimekuwa ni shida sana. Sasa wakati tunapoenda pia kungoja ile line za maji kule, pia unakuta kisima maji kimekauka, na wakati kimekauka mnapangana foleni kubwa sana, inabidi mpaka unasubiri mwenzako apate kitambo uende asubuhi unatoka nje. In some areas, residents depend on donors for water supply, and this has been happening for the last 5 years. In Bangladesh estate, we came across hundreds of jerrycans that had been lined up awaiting the water boozers. Hiwa serikali imeshindwa kulete maji Bangala, huyu mfadhili analete. Na pia yeye ni binadamu na kuna changamoto anapitia. Pale Birikani tumekuwa tukichota maji, saizi mfadhili wetu ashanyimwa maji pale. Amekuwa akifuata pale Mariakani, saizi maji hapewi. Inabidi akitoka hapa aelekee Kilifi County Vipingo kule ili apate maji atuletee maji, na maji ni uhai. Despite the 20,000 liters of water supplied by a donor, still some residents walked back home with empty jerrycans. Iwa inakuja galori mbili kwa siku, saa zingine naruka siku mbili haikuji, siku tatu haikuji. Na wakati haikuji watu napata shida sana. Maji nafuata karibu na Mikindani, na bei ni shilingi 20, tukija huku nauza shilingi 50. Sasa mimi kwa naomba tu serikali ikiweza iweze kutuzidisha maji ama ituvilete mifereji mingi kushinda, kwa sababu ile ambayo tuko nazo ni kidogo sana, zitoshi. The situation is similar in majority of estates in the county. Residents say they have resorted to boil water as the Mombasa Water Company is unable to supply the basic commodity on a regular basis. Kini maji inaletewa asubuhi nane saa 4 Tuesday. Kufika saa 11 walifunga. Saa ingine akifunga na malisa 3 weeks bila kuona maji tena. Ikipata lori maji kwa lori analetewa, na sio maji ya lori na natoa wapi? Utaka maji ya laini ya tap ili apite kwa mita tulipe bili yao, hakuna. Water vendors have now seized this opportunity to cash in, selling water at exorbitant prices. Mombasa residents now want the county government to find a long-lasting solution to the water shortage crisis. For TV 47 from Mombasa County, I'm Petronila Goren.